sisi kama viongozi tunapoongoza, tuongoze bila ukabila, tuongoze bila kuangalia rangi, tuongoze bila kuangalia dini unatoka dini gani, na tuongoze bila kuwapuuza viongozi wengine. Unajua kuna viongozi ambao wametokea wakisema kwamba kama sio hao President Ruto hangekuwa president. Nataka niseme kwamba na mimi usema mara mingi hivi, afadhali kujua hesabu kuliko kujua Kiingereza, kwa sababu president wetu alitembea Mount Kenya yote na akajitafutia kura zake zote, na alikuwa amepata 95%. Lakini tulipokuja nyuma yake kuna zika akapata 70%. Nataka kusema nini? Ukiangalia umri ya Kimani, mheshimiwa rafiki yangu Kimani Ichung'wah, unaweza kuta maybe ana miaka 40. Na mimi nina miaka 46. Ukiunganisha zote zinakuja miaka 86. Lakini ukifanya average inakuja 43. Kwa hivyo unakuta kura za rais zilipungua kwa Mount Kenya region kwa sababu ya muungano ambao tulifanya, lakini yeye peke yake alikuwa amejitafutia kura zake za kutosha. Kwa hivyo nataka kusema nini? Tupige siasa ambazo zinastahili za kuunganisha Wakenya wote, bila kusema kuonyeshana ubinafsi, bila kusema mimi nilifanya. Kazi ya watu wetu tokonyitanaibuwe, tutaombea president wetu aendelee kuongoza nchi. Sio jambo la mwisho, niseme hivi, tunapoongelea hii mambo ya one man one vote one shilling, nafikiri wakati haujafika, kwa sababu sisi wote ni Wakenya. Nani alichagua achaguliwe hapa, azaliwe hapa Laikipia? Nani aliamua azaliwe huko Turkana? Sisi wote ni Wakenya, na mali yote ya Kenya ifanye kazi sehemu zote. Tunahitaji barabara Turkana, tunahitaji hospitali Turkana, tunahitaji hata Vokoto wanahitaji maendeleo katika sehemu zote. Mungu aweze kuwabariki. Mimi kwa majina naitwa Martin Twepela Wanyonyi, mheshimiwa leader of majority wa Niwa Way. Bishop ametuambia kama nchi tukae pamoja, na bishop mimi ndako kuhakikishia sisi wote especially kutoka mkoa wa Western huko kwetu chini ya Papa wa Roma, sisi pia tunaunga rais in ensuring that nchi ya Kenya inakaa kama nchi moja, ili sijali wewe ni Msamburu, wewe ni Mkikuyu, wewe sijui ni Mluya, tukae pamoja kama nchi ya Kenya. Na wale viongozi wote ambao bado wangali na ang'ova ya ukabila ya ukingpin, tunawaambia kwamba ukingpin na ukabila iliisha na kuchagua William Ruto kuwa rais wa nchi ya Kenya. Wakati Mkikuyu aliamua leo apigie Mkikuyu, anapigia Mkalenjin, ukabila iliisha nchi ya Kenya. Na mheshimiwa leader wa majority, kama tungana nao viongozi jameni, wana nafasi kuwa viongozi wa nchi ya Kenya. Na mimi naomba tu majority uko hapa, ile nguvu ambayo mlitumia, ile sacrifice ambayo mliweka kuona ya kwamba rais William Ruto ni rais, hiyo nguvu pia mweke, muone ya kwamba tunatembea pamoja na rais William Ruto anaenda miaka yake 10 kama rais wa nchi yake, wa nchi ya Kenya. Mheshimiwa Chamisho, mimi naambia Papa wa Roma, Papa wa Roma, kwa viongozi wa Kenya kwanza, nikuangalia wewe ndio elder ambayo umekula chumvi sana. Wewe ndio umeona yote katika nje ya Kenya, katika siasa ya Kenya.
weka nao viongozi vijana vijana kidogo, wala ambao pia wangali na hangover ya kingpin, sujui region, kaa nao waambie kwamba kwa zizi la ng'ombe you can only have one leader at a time. Na wewe kama unafikiria unataka kuchallenge kiongozi ambaye hako, sisi kwa kwetu hiyo ng'ombe kama hiyo inakatwa, alafu sasa tunabaki na king mmoja, kingpin mmoja. So mimi ni kuomba tu watu wetu, naona Papa Roma kapa ama mjamuona simemuona kuri na uria mundu akoragwa githie ithie kiria turoria thirikari eno yitu turoria undu umwe kimani baishunwa tondu thirikari eno yitu ni turari ha igoti na tukite kirite kuri ha igoti na dina nganja igoti ni rikuongerereka twarikia kuri ha ni tukugia na besha nyingi kimani baishunwa ndakuria undu umwe ithie twarikia kugia na besha maya ngai besha cia thuri ciongererwo athuri akuru besa ciongererwo iria maheagwo atumia adigwa ona maheagwo mbia ithetiguo ona atumia arema ona aria matari akuru matakinyetie miaka mudugwetwo kimani waicungwa ri ona mundu uri oki uroneka takinyetie miaka ri ona takinyetie ri akaheo toni thine naguo tushoke ginya atumia aria metagwo single ladies onao mabirie kuheo besha itetiguo oguo niguo tuko tugitwarithie bururi na mbere na hau niho turi na ni turacokeria thirikari ngatho na tukenda kuuga u iko mambo ambayo tunayasema tukisema wakati tunasema kwa sababu nakumbuka mheshimiwa Moses Wetangula tulipokuwa naye katika bunge, nataka kukushukuru wewe ndio uliongoza kikundi chetu wakati pesa ilipokuwa division of revenue. Wewe uliongoza ukasema pesa inapaswa ipeanwe ndio watu waweze kufaidika, kwa sababu besa igayaguo kulingana na wingi wa watu not unene wa gidhaka. Ogo ndio besa igayaguo tawoko wito la Kipia West mwabukio wito ogwetwa ashira wa karani aheanaga ndio aheana besa basari aheana girigere girithano tondu na watu wa Kipia ni aingi muno wathie bunge besa ya heago cha CDF aheago ta mundu umete kundu kungi kuria kuri na andu anini ndathikiriria kanyutu akiuga uria wodi no ina andu aingi tukauga atiriri besa ifataire kuheanwo kulingana na wingi wa andu no ti unene wa githaka ogo niwe tufataire kwa tugika na tukwaria wega gakiuga atiriri na niguo ndaugire I have done this to dari chairman wa devolution thini wa senate giuga atiriri besha riri iragayo ri mubunge witu gwitwa cira wa karani ri registered voters ale Kipia West ri ni 120,000 mubunge wale Kipia East gwitwa cira mundu gwitwo mwagi wake ujuri ri registered voter ale Kipia East ri ni 80,000 mubunge wako ndugwitagwo Raisamis ri andu ari registered voters ri ni andu ngiri mirongo ena gauga atiriri wacira wa karani agikia bunge agikia bunge ri kuria thirikari nene ri agaikagia kura inya tondu ena andu ngirigana ria mirongo iri akiheo besha ri akaheo maitamana ma mubunge uria tondu ena andu igana ria mirongo iri gauga u agicoka gikone ni borithi royo guku ikoyagwo prorata kuringana wingi wa andu kuria gukio thigari mirongo iri wacira akoerwo thigari mirongo enana kwa sababu hiyo ndio maneno na paswa huko niko turauga tutirauga uhoro wa kiria uhoro wa maundu maingi besa igaiwo kulingana na wingi wa andu tondu andu acio nio marihaga magoti niko katiguo. Kwa hivyo hivyo ndio tunasema, na mimi ukienda ogedia halaiki pia North Ray registered voters na ni kwetu wakuwe ni 40,000 member of parliament wa huko apewe 100 million vile ambavyo inapeanwa sasa. Washira karani apewe mara tatu ya hiyo. Ule wa Laikipia apewe mara nne. Ule wa Laikipia East apewe mara mbili. Ukienda mahali kunaitwa Ruiru, mbunge wa Ruiru naye apewe mara nane ya hiyo, kwa sababu naye ana watu wengi ambao anawakilisha. Besha igaiwo kulingana na wingi wa watu. Niko murauga. Na ni vizuri tuendelee kusema hayo maneno. Odogedi goda kumuradu aitu. Ni dadhi kire li na daigwa muna wega bio haha. Daigwa mudo kweru atirere. Ate Mugabe ni manji itanete kore ya kwao.
kuria western ni moka na moka na touga ni wega uri kiturene ni atiriri andu aitu ithu twarie turi kindu kimwe nyumba imwe ikaragio ndu umwe andu aitu na gutiri na uru andu a nyumba imwe makaragio ndu umwe tugikena ati andu aitu andu a nyumba imwe manyitanire Even ndo tunasema, na mimi ukienda ogedia halaiki pia nothre Registered voters na ni kwetu wakue ni 40,000 Member of parliament wa huko apewe 100 million vile ambavyo inapeanwa sasa Washira karani apewe mara tatu ya iyo Ule wa halaiki pia apewe mara nne Ule wa halaiki pia east apewe mara mbili Ukienda mahali kunaitwa Ruiru Mbunge wa Ruiru naye apewe mara nane ya hiyo kwa sababu naye ana watu wengi ambao anawakilisha. Besha igaiwo kulingana na wige wa adu. Nigomora uga? Na ni vizuri tuendelee kusema hayo maneno. Odogedi goda kumuradu aitu. Nidadhi kiredi na daigu wa muna wega bio haha. Daigu wa mudo kweru wa terere. Ate Mugabe ni manji itanete Korea kwao, Korea Western ni moka. Na moka, na touga ni wega. Ule kitule nani atiriri ya doitu. Ithi tuwalie ture kedo kemwe. Nyoba imwe, ikaragio domwe. Adoitu. Na kutiri na uru. Ado anyube imwe, makaragio domwe. Tugike na hati ya doitu. Ado anyube imwe manyitane ire.